yet wana hallmarka entertainment pictures presentation na ndugu mpenzi mtazamaji Silver Limited Products Show na wana Vegas Products Show vile vile niadze kama kawa nyuma mike ni wako ra DJ Smila. Mysterious Island ni sehemu ya pili ndugu mpenzi mtazamaji. Tukajia kuacha uride kumbe kulikuanga kumecha chanari sabu ni komba kumbi uride mbogi lake MC atambulikana na jina Captain Cyrus Smith. Akina Heren na akina Jenny, akina Bob Manze kumbe sasa hivi waliojia kutupwa area zenyewe zile vile vile kumbe na yani na yule kauzi na jina Pencroft. Naamini usiamini uride sasa hivi lazima waangalie kutafuta mbinu za venye kumbe waangalie kusurvive kwa hili island sababu ni komba kumbi uride kwa sasa washaweja kutishika. Wanyama wara watu wako eneo lenyewe hili na ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi wadudu wamekuwa ni majaya ndugu mpenzi mtazamaji. Watatoboa namna ama namna gani? Angaliweja kuwasaidia pale kumbe alikuanga yajulikana jina Captain Nemo lakini Nemo nakuambia kumbe jamani kichwa gumu tu kama jina lake. Sababu ni kwamba already aliweja kuachuja wenzetu nje na ikabidi already kumbe sasa hivi liwe liwaro ye mwenyewe hataki story zao. Sana sana eti yako nayo project Mzai Mzai anataka kukamilisha lolo walana kama kawa kachonjo kasete varia maski yako vizuri manze social distance pale ndugu dara anko anti bibile kamze age misaika yote kube ni tuje kupata kunyonya raha pamoja wazi molio molio ukaliweja kufikiria kube ye mwenyewe ni Musa akiwa kweli anaongoza watoto wa Israeli lakini ni watano haisuru cheki na kubi already hapa Penny Croft ye mwenyewe ukicheki kwanza venye amekuvalia ni diena ivero huko ndio igwa yodo kama kakube upande wa pili kule kwa manyasi cheki ati amenatoa daga wadu wao ndio yaliye kube sasa mwenye anabio ajiogereshe ye Penny Croft aliona hapana dona kitu nimeona kitu na si kama kitu ni kama mtu. Sasa si geda peke yangu sababu unajua mimi ni muoga kafura kalionekana mrugata sasa kumbe una bari mboge manzeni iliyoje kuingia area hapa hivi koja kudili na yule kauzi ulionekana mudurume right tumuede bio bio kumbe wanawake waliona hapana hata sisi hatutawacho wa area mbuga mbuga tata ndio waje kumfuata yule mwanaume haswa waje kuelewa vipi humse kana kwamba kumbe tata ni binadamu aliye area amesurvive aje sababu hili ya ila donde kumbe tukaje kuelewa lina maneno na ni maneno yasiokuwa mazuri hata kidogo ndugu mpenzi mtazamaji mimi na wewe tunajua vile cheki maneno fika hapa kumbe sasa waliweja kuona hapana aroroguo ni mtito huko kinyaha tutigodi kuhigeza na najoi alafu vipi mambo kidogo wenze tukuweja kufika hapa wamehema wamechoka wamechapa wako na kiu lakini kidogo kumbe mamia aliweja kuwaonyesha buskizeni. Already kumbe sasa hapa kuna mto wenye wa mwaga maji na venye kumbe sasa walikuanga na kiu humseni kama alikuanga yuwaongoza moja kwa moja ni mpaka upande wa pili hapa mtoni at least wasee ni wakate kiu mdusi wa kego tutaidhagia uleto genyu wa mai imagine kumaanisha namna gani hapa hakuna cha tafadhali kwanza tukembe maji alafu kumbe sasa maswali yaje baadaye cheki mambo kuinama inama moja kwa moja kumbe sasa wenzetu hapa ni kuvurugana na maji sana sana lolo lala uniende kinyago idhaba Penny Croft kaita tukajua vizuri already uni joko linosaika kagua kagua moiro hapa sasa ni kuja kutengeneza mikuki yani sasa hapa lazima mtu ageuke akue mumasai wengine wanafua maguo Penny Croft amejijaza eti ni kwamba yeye ni mwanaume huaga anataka kujifanyia kazi zake lala la aziwe na habari kumbe hapa kuosha maguo inakuaga ni goli cheki leo na nili ya dhera dira menya dike dira tida gigia oyo hanike riu uluno yake kumbosho kere ni atia haisulu mwingine na hapa kumbe sasa ni kunyoa ndevu hakuna asanti sana wolala mamekuwa na huyu mama na jina Jenny kwa muda mrefu mwanaume hapa kumbe sasa yua msorora kike kweli kwa sasa na kweli aha yuafikiria megi kweli yenye wameyapitia asanta ruga na kuambia kumbe miodoko hawana kwa kulala hawana kwa kuishi wametupua mbali sana sana na huyu kauzi atabrikana na jina Captain Nemo makosa mdogo mdogo namna gani na wanajua vizuri already hili island lenyewe lina hatari yes ile mihadhara na maswara yenye yako hapa itabidi already kwa tata hivi manze wamejipaga na waweje kuelewa kwa bakube this time watija kutafuta pata pahali penye ni salama sana sana manze kumbe ngoli isije ikawagukia sana sana kama Penny Croft tunajua vizuri msemo wenyewe anakuwa gani mshenzi wa wasiwasi kila sana wakati asante ndio walifika kule ukingoni na maana kwamba kumbe sasa hapa kuna jahazi lenye liko area eti ni kwamba
kweli wakalipata kuogerea tena wanaogerea waende wapi lolo ndio ni dharuri ya hunyo kasigo kinya ni kwamba gusokania dudu tu menye meziri ya nowe na meziri ya magiro twabiiko hatuogerei hatuna pot sasa hatuna kwa kuka kidogo kama kawaida uride Silas ni mjanja alojia kucheki kaona kule mlimani juju akaelewa walande where atunaenda wapi kule yu tu sana safi safi na sasa kule tutafika na nini yeah. Akauliziani kwamba ile baruni yenyewe siri kuanga imeshikanishwa na makaba hizo makamba zenyewe ndizo tenye tutatumia cheki niko wakakigudha na yu agusha achiria kube nini nikirusha kamba alafu wamefugiriria huku upande wa juju sansa na kube huku yenyewe iliweja kuji yani kujikaza kule yes aya Cyrus captain moja kwa moja ni yapade mpaka upande wa pili kule juu sababu ni kwamba kubi uride kweli analiona shimo lakini hawezi akakubalisha mwingine aingie sana sana kusiwe tena kube kuna hatari kubwa cheki wow kufika hapa kumbe una habari bahati nzuri ni kwamba lilikuaga ni pago Morio akaona wamepata pa kuishi. Goko ni kuwa mshie leo. Kwani atia moto? Ye? Yeah. Mambo vipi? I think we found home. Exactly, I think we found home. Sawa wanaume kusikia vile ni kutengeneza kagazi bio bio. Kapadiswa na ile kaba. Kisha sasa itaweja kuwasaidia mama mimi ni wapade juju cheki ha huko na tulia tano le mwadhani hey hii area ni kubwa sana lakini amini usiamini hapa ni pali pazuri penye watakapoja kupata kuishi bila usubufu wowote ule na area inaonekana kubwa sasa hivi wanyama wenyewe mawale wadudu hawezi kuwa wanaishi hapa Pencroft dialishaka kugikana ntogo ikara itokole ya mahiga maya adwa mutire kaidhafu maime kuchoka maumeku hajajai Nyinyi mfanyie hesabu kube. Olede tunajua vizuri hapa kuna kikosi chake Acheton Babavi. Na ukweli ni kwamba kwa sasa hivi aliweja pata kumweja kumuita Gatelu. Gatelu mwenyewe tu ndiye anajua zile ngori zenye ziko upande wa pili kule kwa ile island. Babavi akapo akuja kumuonyesha Gatelu, tiarisha vijana tunaenda. Hi, unadaki aga nimegoke na mno. Lakini Gatelu akaonyeshwa ni kwamba tunaenda kwa yani kule kwa ile island. Okuli ni gejesi lako ile ile. Sia kina breki walikufia kule. Weka telu dilamenya nikituragi ya nira. Nenda uwa bia wanajeshi wa jitialishe. Tunaerekea kule kwa lile island. Sababu ni kwamba kubi uridi Babavi. Hapa kuna plani ya kujua kujua ya kwamba. Kuna azo dhahabu. Na ulecheki ya uridi kweli. Hako na nusu ya ile medari. Ile igine. Iko na kairitu wetu hapa na jina Heren. Kidogo. Kama mi hapa kumbe sasa manzeni kilio tu. He. Nidia uga kama mino. Okay, ude heko ndoko kunya muldu ya kunya lile kakithe bageke. Nini shida. I don't know. I guess. Mama, you knew earlier. Tonire, irimali remora kena temora guaneto wakinya mosi. Mimi mwenyewe zioni hapa kukiwa nyumbani kaida ya watoto na waerewa. Yeah. Ana muonyesha mami hapana. Hapa kubwa sasa kuna jambo lenye linaenda baya. Tutafika kwetu vipi? Sababu ni kwamba kubwa already sasa inaonekana maisha yetu tutaweja ku yani yataweja kuishia hapa hapa kwa hili island mami. Woi. Nitamenya demo nyamari ku Lakini vipi? Haisulu ni kawaida yani ni kawaida yake mzazi kweli kuja kumtunza toto sana sana wewe usilie wewe fatani onege ya kulia onege ya kunywa basi ya kuhubali eto uivaga kuna kwa huko mali ni to kumenyaniaje walande upande wa pili kule kwa kesa captain nimu wakuwa na mzai mzai na jina Joseph nimu kawaida kubet kona habari ya kuna project moja muenda Wagwang ni kwamba kumbe ukweli ni aje hapa liweja kuingia nimo yani kumbe mzee na jina Joseph akojua kumueleza mdosi ni kwamba uliojua kufukosea na ukojua kufanya mbaya kuja kuwafukuza wale wase yes washapata pa kuishi lakini wanaishi kwa pago ni vizuri kumbe sasa uweje kupata kuwarudisha hapa digete kila you think you're being a tad unreasonable sir? This is my home. This is my home. I live here to do important work. Unaniona nikiwa na msalaba mwekundu. Ati mimi mwenyewe ni Red Cross. Dumenyere mbunu. The young... Yo. That's enough, Joseph. That is enough, Joseph. Nastaki panganga. Imagine, okay? Chori muda mwze. Ali. Wakua logie. Haha, mzai namna gani? Huni kakuambia ni roho ngumu kama ya Firauni. Asiwe na habari already kumbe kuna mbogi lingine linapanga vyenye kwa sasa hivi wase wangalioja kupata kutajirika. Cheki Babavi sasa kiwasikiza. We munene abauke. Ni yule agweda huko ile ni ati. Lazima kuachwe mbogi ya kulinda jahazi na mimi nitakuwa mmoja wao. Unaona? Ngatiriri. Gatelu, duka nitelu isiwe kile ile gago kegia. Ye? Yeah? We! Utakufia hapa hapa chaku
kuo ni mabobiri. Either ni kunywe devu bila maji ama tuwe devu chidi ya. Tugethia ni uwewega. Yendi. Nifu ni ugekuo mesema kitabu gani. Na uchuge sana. Wacha kuuzia kamujeshu wagu uwa. Makosa. Makauzi wako na mipango ya kuingia hapa. Kumbe nini? Wenze tunawa kuna kulalia masikio wala kupoteza muda. Walikata kauli kumbe sasa pa uridi kweli ni kuanza kujitengenezea jahazi lao. Chunguja mdogo mdogo uridi kumbe wako serious minus jokes akina Bob Moiro. Asanti. Wamamana wao uridi kumbe sasa ele waniaje. Wame ikso ni kwa bakube upadwa pirikule dani dani hapa wamepafanya manyubani. Pennycroft kama kawaida. Itakuwa mealilo uliole hii nyakuwa kadole ni yako menyakulea ekulu tamana. Yani ya kulta malago Kusio niyo lili mbugi macheki. Sasa bedi inatengenezwa hapa na mabao zingine hata azieleweki. Asanti. Kisha na maana sasa kama mio lili kube sasa hapa nikuja kufanya ureba. Yani urebo. Yes. Kabisa. Imagine kwamba kumbe sasa wameelewa ni aje. Hapa hii manzeni ile inaitangua life na itabidi. Kagua liko wena yotike kulera rasta. Miatea, wacha kulea dredi mutu wagu. Lazima kumbe sasa hivi weje kukaka kama binadamu. Sieti kukaka kama muhuni. Asante. Kairetu, kama kawaida uridi kumbe sasa hapa una habari na mnagani chunguza kwa uchoraji ni mnoma. Hata Muiruna kwa bia lipeda. Asante. Mwanaume na ya metegeneza nini? It works! Bafu! Mwoto patano kwa itereli ya mae! Haisulu, waenyu wa mae litali mweli. Ukenaba wikie wege. Sawa sawa. Maisha na niyaendere, chunguza vizuri. No. Chau kweli ni kwamba nyakati zenyewe zile za majoni cheki kule jikoni, wamepatengeneza vizuri, wanawasha moto pale katikati, alafu kumbe sasa hapa kando kando tundiko pale na penye wanaote ya moto. Asante. Chau kweli ni kwamba kumbe sasa hivi, hata wajai weja kupata nafasi ya kupumzika na kutulia, kweja kuuliza na wewe, yani kulifanyika nini, ukaweja kujipata pahali kama hapa. Sababu ni kwamba kumbe tukaweja kukumbuka vizuri, waliweja kupatia, yani kupatana upande wa pili kule kwa lile kambi, pahali na penye walikokuwa wamefungwa kwa jera. Olala, mami yu akumbuka vizuri baada ni ya mkeo, yani mumewe kuweja kuipata kuiaga dunia, akaweja kumuachia yule mtoto mdogo, yani mtoto mdogo akiwa na miaka kama minane hivi Herena. Ikawa ni kwamba kumbe sasa hivi alikuwaga yu ahepa kutoka kwa kambi moja mpaka la pili, sana sana kabisa kumbe ndio aweje kupata kumlea mtoto wake. Asanti sana kwa ujuzi wake kuwa daktari, sababu huo tu ndio ulikuwaga kumbe. Yes, unamkubalisha kike ndio aweje kuishi pale penye alikokuwa yu ataka. Noma ni kwamba wenda ni kiwe kile mudu. Something I have tried to forget. Yeah, yeah. Ni jambo lenye kumbe sasa hivi mimi huanga nataka kulisahau. Kidogo akakumbuka venye vita zilikuwaga zimechacha kabisa kumbe the time walikuwaga wanagaga, yani wanachapana na Wajerumani. Na Wajerumani ni wale vichwa gumu. Kidogo hapa kuna huyu Jimmy Saika alikuwaga ni yani mtoto wa kuja kuwaletea maji. Na ukweli ni kwamba kumbe pale na penye walikokuwa walikuwaga wamekaliwa vibaya sana Captain Cyrus hapa na bogi lake. Vipi mambo? Mwenye aliyekuwa yuahitajika ni mmoja miongoni mwa wale wanajeshi aikie pale na kobora alipue wale, yani alipue wale manyangau. Lakini kumbe huyu Jimmy Saika naye alikuwaga anaonekana ni mtu chap chap. Kwa hivyo mwanaume kumbe kusorora alimpatia lile kobora kihi. Na akuja kumuonyesha ni aje. Hiyo ni bomu utike ukigowaka kuwaka githemba kiwe ugeka amieleka. Chuka sana. Kidogo. Saika ni aweje kuigia kule kwa lile tanero. Bahari na penye majagiri walikokuwa kweli wametulia. Kufika area. Kehe ni kehe tu. Aliteresa. Akagusha kobora. Alikajiseti. Masikini bila kuwa na habari. Mori wapa kuangalia. Alishindwa mbona mtoto hatoki. Hai, kile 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 bomu keigate. Kidogo hapa kumbe alishikwa na soja jagiri. Akauliza unafanya nini hapa kabla wajue. Muo fire. Eli anakuambia cheki. Ikago bomu ikiwa yote. Dio aliweja kusaidika sana sababu ni kwamba majagiri walilipuka. Lakini upande wa pili, Mori anakuambia aliweja kupata kupoteza mtoto papo hapo. Maskini mtoto mwenyewe naye maskini wa Mungu akagobum. Na ni asubuhi kesho yake manze baada ya lile sagala jana usiku, mwanaume aliyeja kutokelezea paka pata ndio, kila mtu amekufa na staili yake miongoni mwa wale majagiri. Asanti sana kwake huyu Jimmy Saika, lakini vile vile mehehu alikuwa gatiali naye ashaenda kwa mora wake. Huo ni mzigo mmoja mkubwa sana kwake Morio, sababu manze kumbe yeye mwenyewe aliona ndio akamuelekeza huyu mtoto kaburini mwake. Kushiria na iwa. Kiki ukiali yoki ya miaka iko mineta tu. Nani uoki ya li chap chap. Kumbana gya na hau. Gya kamutuli ya heli wa mai. Yes. Nikole tuwa dina angolo ditu. Wa.
tagu hiyo siku cheki mzai. Mamina ya kumbe orede kwe sasa ni kuja pata kumtuliza mwili okay, waka luka noka ulai kwa mboka kata nyalane niya mahuti ya kukukir hai sulu. Tulia bro. Walan, mzae mzae, kithana wakati kumbia pako kwa dishi. Yes, ye mwenyewe uangata kikujua chenye kinaederea ije. Lakini elewa ni kwamba kumbe Joseph, mzae mwenyewe kwa sasa hivi manze. Yes, anapata report kila dakika, venye kumbe uridi kweli wenzetu wanako. Yani kinachoederea upande wa kule outside. Aha. Water supply, food. And they've created a life for themselves. Wasikia ni kwamba kumbe aliyeje kumchocha mzai na akaje kudaiya kwa bata venye kweli ulikataa kuja kuwapatia makao wenzetu tayari washaveje kupata pali pa kuishi. Hizo ni ngano ile kuroka kudera. Eh, ule la kuja hera ngano gile baki kuja chake ya appetite. Ngulia naje tiege. Ni atia. Mimi sitaki hizo story makosa. Asubuhi ngo arekesho yake chunguza. Wenzetu wale dikube sasa wako kule kando mwa beach at least hapa. Wako na raha. Lakini wasije wakajisahulisha ya kwamba kuna wale wanyama wala watu. Na kawaida kumbe tukajua kuelewa vizuri wadudu ndio wengi na ndio wabaya. Mami kama kawa already hapa kumbe Tatsevin kuja kupata kuoshaosha marudhi zake mdogo mdogo ndio. Kafura kafura tena kumbe kule mbele alijua kushangaa kaja kusidwa ni nani wewe anakuja. Tatiga. Tutaenda kuigua geni. Sisi na wageni hatutaki kuwasikia. Kumbe already kule juju kuna mlima wenye uko na volcano. Na huo mlima unaweza pata kulipuka anytime. Kama mimi na yeye ndio huyu Helena mdogo maskini alikuanga hiyo area. Wewe ni nani wewe? Ebu tokelezea. Kumbe ni ule muhuni pirate break makosa. Anikutisha. Budi haina maridhi. Wow, umse anafanya nini huku? Una habari hata kama mimi alistuka. Nikiona kaka huku. You ask a lot of questions. You ask a lot of questions. Mama tudani malalika. Yes, ikasemekana kwa basaira zameniambia ni june. Fatani tudie tuike testing waga kulio nida. Wahuna ukachokeria Jehova ngatho. Nokoni magu ko testing ile. Majambo ni mane ni manene maya imagine. Ile hana mero nino dakwira nikapago huo. Imagine. Lakini kidogo kumbe sasa hapa mwanaume akaulizwa unafanya nini hapa? Akadai ni kwamba kumbe tulikuwa tumekuja tukiwa bogi. Na lile bogi lenyewe kama hawajakuliwa olide wengine wameiaga dunia. Makosa. I'm a pirate. Mimi ni pirate. Ai, ati pirate. Ukaika pirate. Ronyo na dege koini. Ndi, ona ina bunya kamulo. Niko kwenda da kwenda. Kidana wakati wenyewe kumbe kulionekana ni kana kwamba kuna mvua. Haraka ndio waje kutafuta pago bali na penye kumbe sasa hivi watakapoja kujisuda. Asanti sana. Mwanaume already kumbe sasa hapa hili ndilo pako bali na penye moliu anataka kusurvive. Yani ameishi kusurvive. Huko ni kwa makejani. Imagine. Never really had a choice. Walala. It stopped raining. Yes, mvua imeacha kunyesha. Rudi kwa mbogi lako lakini sasa hivi story yangu mimi na wewe weka chini ya maji. Usiwaambie niko hapa tafadhali. Dokere mudu diguku. Direnda kumenyeka. Nike gumwe oneneri. Noe tuwara kama mudu hadhara. Wanyita. And don't tell anyone I'm here. Don't tell anyone I am here. Lakini kumbe sasa hivi already kweli jamaa uonekani wewe ni kama mtu mbaya. Kuje sasa tuje kujoin bogi. At least tunaweza kuwa wewe, yani tukiwa wegi tunaweza kuwa kimoja. Ni sawa. Negotiate dakika yake. Wewe alafu Helen. The medallion around your neck. Hiyo medallion yenye iko upande wa pili kule shingoni mwake. Yaani mwako. Uweje kuitoa shingo. Sababu ni kwa bakube unaweza poteza medali na upoteze shingo pamoja. Yaani kaile tumusupu. Haisuru. Mrembo ilibidi niondoke chunguza sasa jambazi. Todo hizi dhahabu ndiraigua shingo kudato majesi ndiradehera rireke dige riri yale niye. Wacha nijiki yani nizikujie mzima mzima. Kagua. Amekuja kube sasa hapa na tumajinale na tunajua vizuri kawaida ni akina Geteru. Waliokube sasa na rifle refu refu kabisa pale ungaliweza kufikiria ni mikuki. Huko ni kwetu raigua kwena nyamudi yani. Hebu tuendeni hivi. Sawa. Kauzi hajai kuja ni maana na wakati wake wa kwanza. Lakini hapa sifa zake ashaweja kupu yani kuzisikia. Ona maneno. Wanaume walijimwaga kule kichakani. Ha he. No sese. Jesi goku gutire nyamu ire ya gandu ni urimu. Haria ni homani to akinyire nyutungiona yani akunjanirwo. Oirwo kijeshi. Hey. Wetiga vitisho. Amano!
huyu alienda makosa na ni mdosi yako nyuma chuguza yeye wameanza kupugua waziwe na habari waacha mdosi manze kustukia ati kunaenda ni itu isiyo irane genera kukuna dieta gawana kafra kobra buwai buda manze na venye niko na maune enegeki wacha jeshi kuona vile monene kuta tafunwa kwa gina ni kutoroka monene hapa alisoma akashindwa wele unewe monene makerio wako wae takasia dieta gorimo kobra chini seri Iyo kugiuka gimiria gasapa jesi Kade moya era komekua ii nene ne muno Iyo kia itu gitu kwele dhavu Wa? Ate what? Ni dohorozio Ni daigua gusoka Ingia kwenye Play Store Tafuta Kenya DJ Afro Movies kwenye search box Chagua hii Click install Na ikimaliza fungua app Utaletwa kwenye application yetu iliyo na movie zote za DJ Afro, DJ Smith, DJ Sky, DJ Migo, DJ Gold, ikiwemo DJ wengine wote. Unaweza fungua any movie you want na uitazame bure. Click play now. Ongoje sekunde machache tu, kisha movie yako itaanza kuplay. Asante sana usisahau kushare hii application na watu wengine. Mimi tarudi. Kumbe nini? Jeni kama kawa already kumbua kiwa na binti yake hapa kweli wanapigwa na kasora kule kando mwa beach. Asante mudogo mudogo lakini kumbe nikakwambia wasije wakajisahaulisha ni kunonzuru. Mwewe. Takuira Luegeru wa umaku Makosa sasa mwewe wa uku Uwaga kweli Habishani ama kube sasa hawidi nini Kuku Sababu anataka kitu kikubwa Makosa maskini kweli Akona maazira sana Sababu ni kuwaba kube amekosa chakura Na mayai yake yako karibu pare kutoa tutoto Makosa maskini kube sasa hapa ni kujia kutafutano wana wenzetu Hapa na wenzetu ni kanyaga kubwa kubwa makosa makosa Wa mami na mwanawe Hei wae mtumia gani wano la mundo Niwe mulitu Kairetu Ikabidi kube sasa manzeni ya wejo kupata kugo missing walakini Lo Here ni Muka bawe Karidadiwa Gaka nikahudha siyana niko takulia Wa Maskini Kidoko cheni kweja kuona tena mwanawe ya mechukuliwa Hapa kuna ligine Akajua vizuri kube kwa sasa hivi Badara kupiga duru kama mujiga Wasaidizi tu para ni kapteini Saira ase Yes Moiro bobu pamoja para na peni kilo Matioke Matioke Nekei Iko sida gani? Aziologu na mwiri. Oh! Hereni wao. Jesse, ebu tuedeni, leteni mikuki. Fasta sasa, wanaume ni wapeje kuelekea area. Kube huyu dege naye ni mjanja. Elewani kwamba kube yuna kiota chake, area zenyewe hizi na ndiko pali na penye yuwa mleta mami. Cheki. Ikara uwe. Tua tulikia. Yata huko lage ya kulia. Imagine, sasa ni tutoto tunachugulikiwa. Nyate madhera. Naruto ndo wewe mumuri yaone kalinya peguta nuke. Yes. Watoto ndio wasiwe na kazi gumu. Makosa. Wohoho yoyae. Labda zitoke juu kwa mwadhani zikunyeshe kama mvua. Unacheki kiota pahali na penye kiko ni kule juu juu wa mlima. Makosa. Right. Bahati hapa kupe kuna mbogi lenye linakuja mzima mzima. Kagua. Ata. Wa. Yule mzee waliona juzi. Chaki. Unakuambia ni Masai original. Jamweta. Sheda kuruwa matimo Haa Mwewe Igoro Oh Onalia guga na uyu kaijo ile wawo Nakubi olide muri wako korabu wapa na break Wewewe Makosa Mwewe upadu wapiri kule chini Nene Netuwa laki ya kule ya mweli uwoze tento vie Tuwete sasa Hata uyo mwewe ni mashakura Makosa Wenzetu ni waweje kuchomoka hapa biyo biyo Kairetu wamemuwa korea Walolo fika kule chakani walipatanga santana Lakini yolede kube wameokorewa Ama kairetu wameokorewa na madui Nini ya kina nani Majina enyu waraka upesi vitabulisho Kai mutito mutu ya kuwa agifadi Niki chesi mani mwakitu hadogu Chekina hawa kube We manze ata mimo nye niliatua tu hapa kaa nyinyi Yoo nake Oh ana mweku wiruo Huyu saka ye hapana Kwanza hundi akaja kumfia tuwa misha ngale na mikuki Timishale na mikuki juzi ya lituona kakoka kichakari udure Mugu yonoko lite dure Uga dure Yani uga duwara kia Goja umse Anakani kitu na mjua Anajukana jina Havi
Ati, kube, alikuwaga ni moja miongoni mwa pirates. Ati, newe. Nenie burathi, bahati, alijulikana. Sasa wenzetu, ni kukura yule mwewe. Chiki, sasa kunimaanisha ni kwamba nyamachoma ni miki. Hafi, dirigete kule ya mwewe boy. Luisi, ni kule ya mwewe mwabe mwewe dolere. Duwaka kuwa na bawe, weta kuwa mwewe na kuhoya. Kule ya tikuhoya goma. Chiki, mwanaumi alikura, wengine wakacha kukura wa mwagalie. Hii, baba, hundi ya razi tuwala. Lewi gogo gwe tukugete rewo tutwara mweri angireyo litige ni nathi koithatu Jehova wasawasi manzi nivenye nimezoea kuzikura haraka haraka sababu ni time unaweza sikia ngori imetokelezea lakini bahati mzuri ni aje mimi sina noma kabisa kumbe una habari huyu kamze ako na story ya ku, yani ya kusimulia Ye mwenyewe ndiye mtu mwenye ameishi hapa kwa muda mrefu. Na kube who come say ame survive areas zenyewe hizi kwa makubwa na ma, yani na machache, mabaya na mazuri. Ni ejesi. Higisa na kana zio guo, gona taitana nyona. Yes. Utaweza kutupatia jaro na yani utaweza kutupatia jaro na staili za kusurvive. Kamzi akaje kuonyesha manze mimi mwenyewe ni kama mtu wa kubahatika. Aha. Inauka. I'm sorry, the one. It's a pirate ship. So you're a pirate. Sikia, ni kwamba kube sasa hapa niliweja kuletwa na ma, yani niliweja kuletwa na jahazi litabulikanaro pale na jina The Oga. Oga kawaida kube sasa ni moja kati ya zilizokuwa jahazi la mapirate. Na kube baada ni ya kuja kukatanwa na wale mapirate, aliyekuwa captain akasema manze, mimi mwenyewe ni atwe tu hapa kwa Iria Island nikufe nikikufaga. Kube imebidi already nime survive. Kidogo ata break story yake ni ile ile. Imagine. I imagine your captain didn't take too kindly to that. You could say that. Yes, you can say that. Sababu ni kwamba kumbe captain venye kwa sasa hivi alikokuwa yuwafanya mambo zake. Right. Mimi mwenyewe hatukuja kukubaliana naye. Eh, onanie kai ndogo wewe. Delirwa joke gukwa tetwethe ya kulia. Eh, yani twethe indo cia ma, mari mari. How na how. Jaji ya twali nayo. Ikineana. Imagine. Wote hawa wawili ni mapirate. Atunadai nini? Kuna kuwaka na treasure. Na kawaida umse, ukajua kusike ni kwamba kumbe, Pencroft na yeye tukajua vizuri yore ni mtu wa kihahi, anatakaga kujua story venye iko. Kidogo, akujua kunyesho hii medali yenye iko na kike. Yenyewe kube dio ni dhahabu, walakini yore ni mapu ya pahali na penye kube sasa, ile treasure original iko. Dhahabu migi migi. Ugo mreda kugono, duto ikalite kuhuko bado, notu umetulea togu. Hizo zinakuwaka na rana, zinaitagwa Cinderella Gold. Na ukweli ni kwamba kube kulingana na historia, hizo dhahabu manze, hakuna mzee ashaiweja kuzipata. Na wengi wenye wameishi kuzitafuta, hawajaishi kusimulia. Chenye huwaka pale, kinda tendeka kwao. Speak for everyone here when I say that you two are welcome in our life. Alright, basi ya tutajua kushinda hapa hivi tukijua kupiga kichaka. Nyinyi wawili, already kweli mumekaribishwa hapa. Asante. Mambo namna gani? Kaida ni kule kwa lile pango nikakwambia uride kweli area hapa imekani kama makijani. Safi safi. Tayari life manze kumbe tete hivi imeanza kuonekana ni kama iko sawa. Wagwang ni kwamba kama kawa uride kumbe wenzetu lazima wije kuka extra careful sababu ni kwamba kumbe ukajua kusikia ni kwamba hili pango ama kumbe tete hili island linajulikana vizuri kumbe na wale mapirates baba. Na mapirates wanakuanga ni wase wengine wa noma. Tunajua vizuri kazi yao kumbe sasa hivi inakuanga ni kuvuruga daddy. They found us. May I present the new Mr. Right, may I present the new Mr. Harvey? Wakana gokona neguorore iruwa cheki kamuze. Gashukite. Sure. Yani kumbo neza kuwa gentleman. Yeah. Lekwa gandira agite kia guikira. Nigiri. Wika li tugu ina dire di mudu ni etika giru. Imagine. Cheki mambo. Kube olide sasa hivi lile jahazi lao wanalila ukia. At least unaweza kuona kana kwamba kweli watafaidika. Pencroft kube hapa anataka sana sana ndiye aweze kupata kuongea na huyu mzee na jina Mr. Harvey. Sababu ni kwamba Harvey aliweza kusikika ni kwamba kube anajua mengi story kuhusiana na zile dhahabu. Sasa leo watu inoka tulia so tuli. Tutaenda kuambia watu namna gani? Wewe tigoli mo. Hizo dhahabu hazitafutani nazo. Tena tuko na nusu ya ile medali. Kumaanisha ni kwamba kube ile ingine iko mikononi mwa mapirates. Aha. You may well have lots to return too. Havi angetuambia vizuri, pali na penye kumbe sasa hii medari ingeweja kutufikisha. Hapo pengine manze tutatafuta. Ni kwa jana hindi mwenye kamlo. We mwana ke?
unasikia namna gani? Kaigua na makinyana dulu teiratu tafadhali. Kutafutana na hizo dhahabu wewe ni maiti. Ndio maendelea mdo guo ya. Niatia. Cross anyone else on this island? You talking about Nemo? Raita, kuna mtu mwingine ushaigongana na yeye. Unaogelelea kuhusu Nemo. Nemo amekuwa ni adui yangu. Wao msee amekuwa kubwa sasa na roho nyeusi. Nikikuwa wale wazee unasikia kamati ya roho chafu. Hawezi akasaidia yoyote. Safi? Yep. Na ukweli ni kwamba kumbe mimi mwenyewe hata nimeenda mpaka kule kwa kabila yake, nikalilia hapo kwa gate, huyo mjinga aliyoja kuniambia mimi ni muhuni, asiwahi niona ama hata nifiatua marisasi. Nikaonelea vizuri kumbe sasa hivi nipate kusurvive. Si mmecheki already kumbe tisa mmekuja. Kumaanisha ni kwamba hili boti likipata kuisha, najua vizuri tuko na uhakika tutaja kutoka hapa kwa hili island tukiwa salama salmini. Ulala, niguwa brathi, wate kimanze kumbe mabuwei hapa wanapatia na morali. Wasiwe na habari kumbe, cheki kizuizi, penye kiko, na mbogi hapa kumbe sasa hapa ni mzuzi. Nikee kama ade, totikari another way, dutike kurula mwenene yoguo mani, mudu ni muibu, goja. Kidogo olede mdosi ya mefika, najua ni kwa bajusi ya litishwa na kobula. Mwenene, jesi eroli ya mani, ili ule, tukato gari. Tuikarete huko meli itadatu. Tutii turono na teni. Wenda miura tuirira dhabu. No ugituirire matuini na ginya kuondoka tutiri hao noku. Wati kaolimo! Na kuwabia hivi. Sasa ukicheza, wewe ndiye nitatuma na jezi yo kwaja ya upinzani. Wewe na kutuma pamoja na wale kamu jeshi. Muikie kule kichakani. Mutafutane na ile medali. Hiyo medali moja, diyo yenye kubetisa imetuzuhiria. Wekewe gato doenu weole na kutoka na yenyai. Sharia doa gea nana. Makuhana. Moja kwa moja muingie kule kichakani gafra. Kidogo hapa kumbe una bari moyo baba laje kuonyesha wenzetu wa Sebu Kamuni. Hapa urede kumbe kinaonekana kumedhongomana. Kumedhoka tayari. Makosa. Morio ni upande wa pili kule Dudu Wagwang ni kwamba kumbe urede lile jahazi la mapirate riko ina di area. Cheki. Unakiona jezi yako. Venye kumbe hadhi alikokuwa yuasema si uogo. Na hawa shenzi kumbe sasa wakiamu, yani wakituamulia. Hapa kitauma na baya. Lolo, nituude prani kabla kumbe sasa hawa watu ni waweje kutufikia titi wenyewe. Asanti. Fasta tena waliweje kufika inadi. Yote ni waweje kuita kongamano. We, nyumbani ni yeshira kwa otuko ukai. Okay, let's anchor just off our coastline. Oh, boat's back. Looks that way. We better make ourselves scared. Lolo, lala. Wasikia wagwang ni kwamba kumbe uride wase wako ilia. Totivia tumahure. Wewe, tukianza kupigana. Pennycroft anasema wapiganwe na wao. Lakini kidogo ikaoje kusemekana hapana. Kabisa tunaweza pata kujificha, lakini kuanza kumbe this time nilichoje kulificha lile boti letu lenye kumbe tulikoga tunalitengeneza. Ndio kawaida mapirates wakifika kule ukigoni wasije wakamesea hapa kuna shughuli zinazoendelea. Kagua. Walande, upande wa pili hapa gedha na nyakati zenye zile za mausiku siku. Safi safi already break nikakwambia kumbe tata hapa kaire tuna jina Helena. Ah, yuampenda tu venye kumbe tata likuja kumcheki Morio. Na muhura ndile kimo kama yeye ndo itale si yenu. Kama yajua mimi mapaili tata tikwenda. Nyeni, ndiko ikora. Lakini kumbe sasa hapa Morio anajua vizuri hata yeye mwenyewe. Hakuanga yu ataka kuwa mwana pirate. Ni venye kumbe aliweja kutekwa nyara kutoka kwa kijiji chao. Akaona vizuri kumbe wote waliokuwa wanakatana wana matakwa wanadediswa. Makosa. Ye mwenyewe ikabidi pale ni aweje kuwa yani kukubaliana na venye wa pirate walikuwa wanataka. Asanti. Zenyewe zile nyakati za mausiku siku. Na ikawa ni kwamba kumbe uride here na likuja hapa na kuja kuonyesha. Hii burugo yenyewe kumbe this time ndio majakiri wanaitaka. Kumaanisha ni kwamba naweza nikairudisha pale na penye iliko kwa. Ati usokie. Uragi sokia na uragi kwa isi nesiopia. Ado, Jesse. Nye kuwaja dile umagoko demo kairi. Munasikia? Hapa sitoki nikiwa musoto. Kutile deigio kagoko genu kagathena. Joke, jonyino ke genu kagathena. Tika bagetu ule koko. Hiyo kitu wa irudishui. Makosa. Lakini kidogo hapa kumbe sasa hadhi ya liweja kumuonyesha wewe. Pennycroft, uo ni mdomo ulio nao. Hawama jagiri kawaida wakija. Wataweja kumikishoni kumba kumbe. Wamekata kila mmoja shiko. Huh? Yeah, well. It's because we're related. Na umse tunaongelelea ni nani? Everton's my first name. Eskia. My last name's Harvey. He's my brother. He is my brother. Yani we mwenyewe ni ndugu yake jagiri. Yeah? Nakuuliza, kama mimi ni ndugu yake na aliweja kunitupa.
na nyinyi wenye hamujulikani nyinyi wenyewe tu ni kama mabeste inywe mutari rurirari uraigwa gwikwa ti agateru awe tika kunyenderia guoya hiyo kitu ipatia nui hapana na kuambia hivi babavi atakuja kufanya kila kitu na make sure ni kwamba kube lile medali amelipata hini noma na ndio kubehere na lidai ya kwamba mimi naweza nikairudisha pale ni we kutiri kondo radhi na aduma don't know someone else is here aha if they miss the medallion they will know someone else is here yes ni vizuri hiyo kitu irudishwe si naweza nikairudisha na jua wewe hakuna penye unaenda kwa giza yes itabidi tumeongoza mpaka kesho asubuhi Helen it's too dangerous it is too dangerous staying here Helen hello hello Helen itabidi kumbe sasa niweje kusikia yani kusikiza kila mmoja kaa hapa alright safika ile tu kumbe ilibidi kweli ni ameti sheria na moja kwa moja Tanzania weje kupata kutulia tulia lakini kumbe already mwenye akolidho sana ni mwenzetu hapa mzee na jina Pencroft hawezi akaweza kutaka kusikia eti ni kwamba medali itarudishwa pressure ataikosa wewe mdhuri mrata already kumbe tata hapa na kuambia kuna noma li runs of the island I made a most disturbing discovery eskia pirate ship Rie torede kumbe sasa nimekuwa nikipiga ndira upande wa pili kule kitakani lakini nikawa na habari kuna mapirates walio area. Alafu sisi wenyewe tumezigirwa na tumezigirwa na nini nyaya za stima. Kwa hivyo lolo liko kutile mdoge kira. Na marafiki zetu nilikwambia shoti ya rata nilikuambia vizuri au si marafiki. Hapa Joseph akazi yani akastuka. Huu msee utawai saidia nani na utawai saidia lini? Ndiraugira ndinawira ndiraruta kugodeka bomu. Ugo no metere bomu edire tulivure yani tulivure meli ama pirate makosa kamuzete na kubia kavijwa kuona hapa na umzae manze kweli kazi yake imemfanya ni kama chizi usiku usiku askiaskiara yani asiaskiara mkuu kama hereni uchomoka na giza cheki kama mimi aliweja kuonelea vizuri ni kwamba awarahisishie kazi wenzake sorora mambo bana na ukweli ni kwamba kumbe akachomoka chomoka yes chukua kinare aina ya geshinga de kisha na maana ameje kuelekea moja kwa moja ni mpaka wapi upande wa pili pale penye akaweza kutoa lile yani lile pendant ama ile medali cheki sasa no mani kulio takomaga maga ime medoni ato waruo ano igwe mani ne omapu huku tu huku maturi ya kaeri hey, ya bana hakaezi kakaenda hivyo kunaelekea zile nyakati za asubuhi asubuhi ah mduzi yule dalili kidwewe tu ulinzi mkali cheki mwanaume naye nikoje kuchukua nini uta na mishale yake moja kwa moja nikoje kumwekea security kama mimi walala waligonga kichaka mimi na ndugu mpenzi mtazamaji tunajua vizuri already hapa hivi manzeni normally wa kaile tu anasikia masauti zingine hapa muenda muenda juzi alibebagwa akaokolewa Yeman. Lukari ya kalo laku. Makosa. Pencroft mwenyewe ndiye amejam. Anataka kike akiweja kuingia kule kwa lile pango, acha ile pendant na yeye aweje kuichukua. Mali lazima ataweje kuipata. Liwe liwaro kwa njia moja ama ya pili. Makosa. Lololo lala. Kako nyuma tujue vizuri ni kaoga. Dukajudie. Ndileta mwenye ni ufuatito lakini mamia nasikia ai. Hizo nyayo manzee si zangu peke yangu wakinyoko. Aha. Ala, kodi kama yenda wapi? Kusorora maskini tena Pencroft alikakosa. Eh. Yeah. Aliwa ha. Na yule mudo akinyanga manene manene ukaigwa leo nige. Na igwe. Eh? Na igira kandu ini gagitarariki na ti wega. Goza. Wololo yo yai. Fika pa kumbe already kumbe kike na yalichanganyiki wangu a cheki. Mbogi mboka. Akina kanyari. Wako hapa. Dake. Akina moshiri. Ha. Kumbe mujika alijificha kidogo kidogo makauzi wakaanza kusikia sauti ngotano kuoleketwa betu magare makosa maskini kalishikwa mdomo hapana piga duru kama mujika cheki Pencroft ha mweku hey wameko missing maskini ate what kumbe kashafikisho pando pili kule ukingoni penye lile bot la magaidi lililo kuemo kisha na maana hapa kuna cha tafadhali already kaidi tu ni babo ha Pencroft kuangalia ni anana na kana ni itarona wega ana account wawili wawili manyitete mudu umwe na de wiki haria digiota kuurwa gudi 13 ni darega makosa sasa ni aende akawaamushe wenzake na fujo ni makuu amebebwa himahima amekwenda
Sasa tapi nyakana ogea. Watu wanashanga wanashindwa. Baku ogua. Mena nileke. Nedako. Nebaku avi ogua. Wacha ujiga. Ebu tuwabia vizuri kwe venye kumeda. Kaire tu walitaka kurudisha pare medali lakini akashikwa na mapirates. Na ndio ndio ile tayari. Sio mtu mbele uko aja. Eh? Ago dia ina baka utigo kene gafra. Kubiri uje kusemekana ni kwamba anapelekwa kuliko lile boti la kigaidi. Na tunajua pahali penyewe ni wapi. Kwa hivyo hapa hakuna kutupa bau wala kusita sita. Tuende janta. Mbona mapirates tu bebe ufala? Wanie. Ogweko gwa wewe ikare haha. Tukurehere mwali guo mzima mzima. Gafra. Wacha kidogo kubitatani aje. Mapirate nao sasa wamepata murembo kule kwa jazi lao. Haya, na ni mwenye tulete awi. Ya tukoro huko. Ah, sansana. Bas, mapu yeyote ni jega. Lewe nani kiwika iradi. Ai, mutakutwa na mama yangu. Tenyo kwa. Je, yeah, mama yako kwani unafikiria tunamuogopa? Hatumuogopi. Omesei, my name's Babavi. Yes, jina ni Babavi. Na ukweli kwamba kumbe sasa kama ulikuwa na haja na dhahabu zangu hauna bahati. Kama mimi naye kumbe sasa ni mjaja. Huyu nakwambia ni kichwa gumu ghafla. Alimtemea mate. Ati. Wewe anyonete utuko. Yeah. Apeleko na huko down is level afungiwe kwa base mpaka niseme. Hizo dhahabu lazima ndazipata wazi boss. Kaile tu akasema pana. Sino nilipata dhahabu alafu nikazibadilisha makao. Ati. Ulizipata alafu ukabadilisha? Eh, ni darasa hili hai dauti kimamo. Eh, wetunga sana wewe. Utirende kage siseji ya kena medali emwe. Tuwathie tuwasiaga. Nikutambura. Makosa maskini kumbe kalisemekana kapele kule kwa basement kwa seli. Duke, sasa wenyewe wanapatiwa kumbe ile kazi ni ya kina kanyari. Nikumenya jitago. Ingia kwenye Play Store. Tafuta Kenya DJ Afro Movies kwenye search box. Chagua hii. Click install. Na ikimaliza fungua app. Utaletwa kwenye application yetu iliyo na movie zote za DJ Afro, DJ Smith, DJ Sky, DJ Migo, DJ Gold, ikiwemo DJ wengine wote. Unaweza fungua any movie you want na uitazame bure. Click play now. Ongoje sekunde machache tu. Kisha movie yako itaanza kuplay. Asante sana, usisahau kushare hii application na watu wengine. Kanyari wa Jerry, ingira au. Niatia we. Dileiro. Kanyari wa Jerry. Nikei. Ngoja. Bogi narolili uda purani. Likachukua boriti. Cheki, sasa ni kusafiri. Moja kwa moja mpaka upande wa pili kule kwa booth. Sasa wale mawachi walio area wanaona boriti. Hawa shikanishi, olende kube sasa kuna kamjeshi kubole wenye wanakamu. Right. Hapa kube ni aje, mwanaume aliweje kuonyeshwa kazi yako wewe break ni kumake sure ni kwamba kube umemuokolea kairetu. Na sisi tuhakikisha ni kwamba kube huyu Jacqueline na jina Babavi. Amesikia uzito wetu. Kagua. Yamana. Teki teki. Yeah. Sia ni ya kina kamjugu. Mudhiri ya lirei. Yeah. Kinya miti na ugu ukero. Ino miti na yo. Haisulu. Hasikanishi. Ya naona maboriti tu. Gafra. Mwigina kama huyu. Hai. Ini kiisi iduki. Loka ikali igoa. Wada. Ikali suguri wa goto. Sansana. Mwana umi akachukua mashete. Right. Ni kudiru na wale makauzi vilivyo. Chunguja urede kumbe mbahati mzuri. Ni kwamba urede hapa break. Anajua ili ya zenyo hizi vizuri. Cheki wekine. Waito nyuete na kuhira. Tume nyuete muno. Na bado ni warevi. Chunguza bado hapa wanakunywa makari. Hata. Kwa mbana adajasi. Niyo na dire na oru na inyue krede. Ni mwana iguwa wa lavu. Iyo. Lavu ilo komani. We nilone kani kule yore. Tuwa isho siedhu dhaku. Yes. Ni washukulikiwe. Silaha wenzetu ni kuja kujibabia. Oh, hila ni muhudhu takunyua mai. Right, teremka kwa basement kube uweje kumtafuta kike. Asante. Na si already kumbe sasa ni tujue kumikshua. Ni kwamba tumebagaisha majagiri. Alright, alright. Mwanaume, sansana already kumbe ni kuja kufika upande wa pili. Kube hapa, tujagiri na tuo. Tuko side za basement. Ati ni ulele ya lile rogo ongoli. Ni kuwe hitha kaliwa. Nene. Ah, mwuri okuangalia cheki.
babavi ino umuge kadura jiga na dikoji diu kani kuna nolete mutwe kisha la maana kanyari wa jeli die yule kule berebere ana tisha na kawaida na kairetu walande wenzetu kama kawa uride kumbe tsa hivi ndo ulinzi upande wa pili kule mambele ngoku ino togo tika tuwadhukia hapa tutaacha kama tumeharibu kila kitu. Yes. Alright, alright. Cheki. Ah. Huyu naye ni kawaida kube, ni kachizi. Aliambiwa aweje kuwalinda wenzetu. Na Pencroft kube akaja kupata nidhikuleti kwa mdosi. Njiwa huko ni kwa pirate. Na kwa captain gukorogo na yodo. Hiyo. Captain, kuna nini hapa? Kidogo. Alipata ka sasa ile medali ikiwa complete. Naona gayi yule aroenda doge. Unaona sagodi venya nataka manzeni kuesonku na wasa wana nikatisia. Ngoja. Hiki gea vieku. Hiki kimeenda wapi tena. Pencroft. Uyu uri nibio kamenya kiri ya gigaturia. Muiro. Bobo. Akasema wacha kubitista ni muende. Okro igira kuu. Niago ifaga. Kidogo kube kufika hapa. He mdosi aliona pana. Onalia kanogwe toza ukoni kuyua tura yuwa ruko ogoe. Nekaturuma habitombe tupenye ni naku. Kidogo kube hapa kufika ilia. Alifikiria ni kanyari waje. We kanyari we. Atana uwa demna nilikuambia vizuri manzenda kunyonga. Enye sini wale wanoma. Kubia ziwe nabari ni boyfriend yake ubu muli onejina bureki. Oh light. Eni. Mesine ni kanyari waje ili ulia waita. Haisuru. Tata hapa. Hakuna cha tafadhali moja kwa moja kumbe tata nitojo kupata. Kupanda juju na tuishie. Kagua. Aha. Shaming. Nyemere ya ling. Kisa na mana. Faster. Paribas kubin kupanda juju. Kakandiraga kuwa. Wee. Unafanya nini hapa? Hey mudu. Duka agirie doge mani. Usifanye manze. Nikose kuwa moka. Lolo lala wazi chukua chenye unachukua alafu tuondoke sababu ni kwamba kube captain Silas akijua wewe mwenyewe ndio muhuni wa hii burugo buradhe na kuambia utawika vipi askari makosa kube mjiga aliacha buduki akachukua medali hawana wao rede kube washaweja kupeleka boti kule chini sasa ni kuruka unaingia kwa boti haraka upesi na unachomoka gaie yenyewe asante sana captain taingia boti ni kafra wakora ni nyinyi oh idhue rasha bulata ni yo manze medali yangu haraka upesi ama ni wanyoge medali iliku niye ona deal daigu wa kedu takiu niruwa norore kolou kidogo a couple of minutes manze muna bahati what do I really bona muna jichaza sisi ni mapirates na kubia kuna chuchote uwaga tunatishana nacho kidogo kuna tujamatu wenye tuliabuwa pare tukamu mwilako ikafugwa cheki na githige ikawekwa hapo wa mutoki kisha na maana haya wow tumashinare hapa bahati ya tuna kidogo buduki kando hapa sasa na kuwabia ni vurugu chukua kitu brave akina moiro we waya kai gathuri mbo shigadi hile ku Pencroft hapa ni kubaya kwako hello jeshi ni ma ndele napata na mwane tezi ya leile lolo akina Silas kawaida kube sasa pana moiro babu wanakaerewa bureki vile vile kama kawaida likuwaga ni mwana pirate na ataki kushirikiana na hawa wanaume washenzi leo ni ile siku mudu kariki urari ya mutito uvukite durahutika kainganye na niwe watu ikakate niwe moru ha we hau waya kai tiga ide rudiri kedu ya kwegitira wa jesi gura ya tote ya do cheki wagini ole ndo wamefungiriru wakule kwa basement baba mambo namna gani lo makosa hapa kube mwana ume nani apate kunganga na muilo na ito geti davilo mwe mudu ya doa aki nyakaruga noru kanogi ya mwana ume chunguza kunyua water mithabe ona weli wakinu garu kogone ni guo maeme maige safi kidoko kaboti pare ni waweje kukachiria bogi naro kube sasa limevuja murago linakamu shokai nyatia kuku ninako kube huyu sasa diya mepatana mabaya Pencroft chuga haya we kaliko turadhie na majagiri badu wanazidi kujiongezea Silas chunga mambo mwana ume moiro nyeta kadu waiginie kire dikine ne umuta katana katana nyinyiwe nyewe halo vape Silas alijua vizuri hapa manze chaki wana niguza bia mugima inyatia walala breki nenako hapa kuna mchezo morio asante ala iko nini natulia ndogore
jeshi na no turathira mbere guo tu koja mundu rume wi hahari karaki enda gutu iguira korabu korabu vipi maneno safi haya adoni moto ginyona we breki atia kujira breki wanengerire jeshi igithie kwenda kunjuragira mutito kwenda basi lolo kamudosi maskini babavi ha mini uku natia nitokuwero we already botiri ko padwa piri we mundure hemendo ndiramwira nyamwira ndiramya ni ndui mendo no wait da authority nini wa wa chuka haya ikaige kuwa chuka sana wase ebu tu ndoke ni tuachane na huyu mchenzi wengine waliteremkia kule chini chini kawaida ni akira nani Pencroft Zumbuiza boti na idedere ha wase ni kuithamba riu ni guthie guthie kidogo waonaje brother twende upande wa pili kule ndani ya maji haraka upesi kagua wanaume ni guthie riu matige tukore mbere tugithambira asanti sana kumbe already kaboti nako hapa ni kagogwe maji ha babavi yako amini ugu tuliye ginya boti ile ya nini cheki na wanaume wanaogelea waingie hapa ndani kumbe sasa waweje kuondoka nayo na brother wangu diendere ai bro bro yani ni ora matongori ile amekunyalira ha pana naima si kasi ha na itimo na mimira ebe meige jua ni kwamba kumbe buduki kila buduki inavyo toa gari sasa moja ni zile enzi za kitabo ora kabodo yes ukinywa si hivyo kinaumana wenzetu wakajua ulende kumbe sasa ni aje kumeluka na mdozi na mizinga meige kwa hivyo kumbe sasa tuje kukazana piga gataro muiko na okay ah waya gai oh eh kai hetiri atia deu mona kedo dai timorege apia haya ne koko idio mwe makosa maskini hapa kubena kuambia mwenye alipatikana pale ni breki ah kaire tujaribu kupiga duru woise breki wangu breki breki eh akanitoka mutigake makunda tondu riri akua niora nyeni we muti hore gataru muiko twende tukiendaga muiro hapa sasa ni kukazana jesi odina genia hao watu waje ni furahisha wameenda wakaenda na medali wakaenda wakaenda kabisa kumbe sasa na kila kitu changu lazima tuwafikie makosa wololo yo yae maskini manze kumbe mwenye aliyoja kuachwa kahumehuzunika na kuambia ni kairetu wetu hapa mami na kumbe already alikuwa ngametegea kule ukigoni bahati mzuri pamoja na Joseph Joseph akajua vizuri sasa hapa lazima kumbe aweje kupata kuwasaidia wenzetu sababu ni kwa bakube mapirate hawajaachana na wao pololo mami arifura yanga already baada ni yakoje kumpata binti Helena jesi ni dona bare ya murarua na ni bara ya yani ya misigeha na matimu sasa hii kawaida inaitwa gwa pepeta na hii ni mzuri sana mwanaume na jina nimo amekuwa kiweka hizi buduki eti kwa siku baya na leo tondo mudhenya ni uthukire eri hawa sasa mapirate nganganeni na wao safi ni ndo horozio ni ndiro gabara kazi yangu ni kuahami mimi mwenyewe najua niko salama asaromene hafi ya dawa cha nini yondoke Joseph ni aveje kurudi moja kwa moja mpaka ukule kwa lile bugaru kisha na maana already kumbe Zenina naye akaoje kuonyesha na binti yake waveje kukaa kado wenze tu kila moja ni aveje kuchukua position yake sasa chuguza wako kila moja pale na pepeta na buduki za majangili tunajua vizuri ni za kufiatua risasi moja weka cheni mwina Heleni tusitake kuwaona popote mweje kuingia moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule ndani ya pango sasa santa mami vila vila lisukumi wake mosho wanaume hapa kumbe sasa kila moja ni kuchukua position tizama na kejesi ile ilo turamino goro muthi kagua mapirate na wao jesi tole ya tunye ima tole mae niguwa munene dhabu nesito niguwa baba oe sasa wanachochoa wasiwe na habari already hapa na kuambia kumbe kuingia itakuwa tena ni shida vitisho cheki asombe bwana umetubeba hivi sawa sawa kawaida tuboti pale ni tu, yani kuja kutupeleka mpaka upande wa pili kule ukigoni bio bio santa aha iko nini wewe manzi ase ni aje kwani wako wapi eh baba vikufika hapa dialiigiza jewe jesi yeye unaokoro hii tuisoreire guku ria tutekuma muoyo gateru tongoria
Uwe mudo wako amani. Munyo nagira. Kidogo kidogo. Kawaida kube ni aje. Wasee kube sasa walijipaga. Hea. Huku utakire yona. Wee. Munene. Habio kandili kore laka. Kore hali ya toko rugeru. Tatiga. Cheki. Kwa kari wakaona ni boti. Haa. Ase manza walikuwa nga umejipanga. Munene. Walikuwa umejipanga mpaka venyo watatoroka na dhahabu zako. Andosyo matire harayu. Hawako bali. Wataftanu na oleta darba. Nipige usuru. Kidogo pale kube kamsenzi, yani kamshenzi, aliagukia. Kusorora aliweja kuangalia kule juju. Akaona kuna mwanya kule kwa lile, yani kule kwa ule mlima. Aha. Okay. Mutezi ya kibese cha mukamba. Wakire. Bio bio. Nyinyi ndio mnajua kupanda kule juju. Fire ta. Makosa. Rasha rasha. Sasa ni upaka upande wa pili. Kube wenze tunao wamejificha kule kwa mawe. Cheki walianza kwa. Hey we. Hey. Ukuwa na area tatu ni mago wali. Monene. Cheki atika mdosi. Yedi yetika gira lithathi. Lithathi nesho shi yedi yetika gira. Ikarogu. Katu wapo. Ine. Namo ya lithathi nesho shi yedi yetika gira. Mimi kopa huwaga zinani. Yani zinani yogopa. Wah. Wah. Idwiri. Neto shi yedi gira itereke tuwe menye. Lolo. Chukeni sana. Nyinyi mukifia tuwa moja. Wenze tuwa napepeta. Endeleu. We. Kume halibika. Makosa maskini ya pakube kamze. Nesi yore thadhile. Nesi yore la kidogo mzai. Woi kai. Ah, alipatikana. Joseph. Leo nye maji uli yaki. Oi, upande wa pili kule ndani ya maji. Mapirate nikakwambia kazi yao tu ni uhuni na kuharibu haribu. Wololo. Kamze kamze. Huyu manze kube sasa na hananga ubaya na yeyote. Amepatwa ya moyo. Kube hapa ni ajikokote Joseph. Moja kwa moja ni aweje kuelekea kule kwa Bugaru. Makosa makosa mwambie ni muki meumana. Maskini. Tumia chanje unajua. Kajamaa kajua vizuri ya najua kutumia nyuta na misale. Olaita. Testing. Manze yoni mbaya hata mtu asikiki kamu. Eni. Wazi juu. Kidogo. Kubedi ya hawa kina wakire. Wako na visu sasa kwanza. Ni waweje kukwea kule juju today mnatu wakube sasa ni kuja kuogoza gazi. Kule juu manze kweli ni kunonzero. Wase manze chugeni sana mademu wasipatikane area. Cover me. Sawa sawa. Havi. Hapa ni waweje kufanya mambo. Writer. Kisha na mana. Wanaume oride kumbe ni aze Captain Cyrus. Aweje kupada kule juju atiristi kumbe ni kuja kuwaokorea wanawake. Sababu ni kwamba kumbe oride kweli kuna makauzi wanapanda kule juju vibaya tena sana. Kagua. Hapa nako. Bado vita ijaisha. Ate. San sana. He. Ugua ugua. Halo halo. Mburu. Darahetia. Walala. Faster. Mburu yu na mnagani. Cheki wakile. Na mutesia. Haya. Hawa natuwa manyitia jesi. Hani kulia vega. Hapa mudosi na kuwabia. Lazima tatuwakeza mshara. Na wanakwea juju mamina ya kumbe. Orede ni jokorino saika hajui kufia tuwa marisasi. Makosa makosa ni aje. Tatiga. Na. Na nembothi yata. Ogu wale. Ababa tai. Hadumudu wekuli gathi viu. Atuleka mudu. Goja! Mwana umi alijiseti. Nanaona darahiti ya. Ye ni shapshuta. Tula esu. Yaaa! Shari! Puu! Next! We! Kone kwa kwa! Yaaa! Shari! Wazi! Halo! Halo! Warembo! Warembo! Nendele koguo. Yeni. Kejoke bara ini. Muzahina hindi ya. Uwe! Uwe! We! Brother! Brother! Umeua vijana wengi sana. Misigeno ya goro uraruti reku. Wenda kunile kuwaja. Lili ya kakuna mwenye oge ni kifo. Not me if you didn't talk more Kamau. Eskia, ni kuwaba kube kama uligweja kuwa na shida. Nike kukubalisha uweje kuja, yani kurudi nyubani. What? Na nyubani ni kule kwa lile jahazi. Tukiwa sisi wenyewe mamilionea. Ego kwa batia. Makosa kubi olede kake masikini jangiri kalikuwaka kambaisha marisazi. Noona kire dina kiyo. Gita kuwa pepeta. Sasa nataka uweje kuingia kwa boti lako. Pamoja na wanajeshi na muondoke. Uweje fia tuwa brother ako. Fresh and blood. Yeah manze. Kwa yaka ikakofia kalingolewa. Hii.
kwe ndauga tiriri na mugambo munene wire ihe icio ciaku muigire botini mumagare dinaiwa wega ndigwa gikuyu uambia kamjeshi wako muingie kwa boti muondoke ndo menyera otuguso kamani leo na watu endelia guo ya bado wewe hapa si mochene aria mamuoyo mapigia aria makwete tu magare sasa walikuja boti mbili sasa ni moja tu cheki kamdosi ndo meadilira ndo guo jesi yani ya iradiliko hapa na dhabu ziko hapa na nimeenda hivyo bila kakitu katodie to sore tu fa yani to soke wacha hapa tunachora alafu tunarudi walirudi kaboti kamoja tu wololo alafu gaziwe na habari bado upande wa pili kule niki maadhi ati ani agateru hizo tutikumafuata mani goko ni togo tuwe muzie wewe unaona nimegokinya daiwa kwani aginya kwina juruli na hiyo ni juru ziruta gado ikamaruta marima kafra kumbe ulidi kweli cheki cheki kuna ma octopus zenye ziko kule ndani ya maji wasio na bari toka ngae haya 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 woi ngae dia huyo bari safirishwa wacha kama je tena kuna ate yani we to au makwendi ya guri twathie kwendi ya ngomerie ni kuthie riu wai wai ni oyo oh ni acoka ngae nilikuwa nimewaambia kwa heri Yes, alikuwa amesema amekuja kusema kwa heri. Sasa tule tuingine. Piga maji wewe. Na boti pali na penye iko, maskini hapo hawezi toboa. Wacha kidogo kumbe una habari ni aje ni mubadani ya Joseph kufika hapa alijaribu kumfanyia huduma ya kwanza. Hata akiwa mwanasayansi, maskini akojo kuona kweli. Hakuna lolote lingine la maana anaweza akafanya. Mimi nilichukua mabuduki zenye kumbe ulikuwa umeweka kwa siku baya nikawapelekea wale marafiki zangu. Lakini njiani kurudi nikapepetwa marisasi na mapirate. Wacha niaje. Ni mwali wejo kumwambia mbona huku nieleza. Nimeishi kukuambia. Yes, kuwa na roho safi ya kutaka kuokolea maisha binadamu mwingine. Hata kama kube Zaira zalikata ile project yako. Manzi, huo ni uhai wa binadamu tunaogererea. Aha. He sees human beings as they are. His views change. Mole, wewe ndio unabera kuthondeka bomu. Ona wewe kukua bomu hiyo, utakufa hiyo kobora. Kama hutaweza kusaidia sasa hivi marafiki zako, wenye kumbe sasa wanaweza wakakuokolea kukiwa na guri ya wale mapirates na unawajua vizuri mapirates wenye wanakuaga ni hatari kubwa. Hauwezi peke yako. Na uwezi ukaishi solo, lazima kube uhitaji usaidizi wa watu wengine. Tafadhali. The Nautilus. I have no feelings for these people. Goro yakwa ne jiro hiyo yana ya nyau. Dira maiguira onake. Makosa. Lakini mzee akojo kumuonyesha uishe. Kwa niaba yangu tu. Hilo ndilo bila gura mwisho. Yani. Githia goguo ri. Tafadhali. Ororo ya goro brathi. Tumeishi hapa kama madugu wawili. Lakini hayo tu ndio mambo yangu ya mwisho. Oi makosa. Hapa yuonekana mzee hana maisha. Wabiri. No adio gethiaga makosa. Ha kamuzi akaona haya. Yugo gikunima. Gikora guo. Kumbe kifo ni cha kweli. Nilikuwa nafikiria ni njaro. Makosa. Lakini kwa ombi lake kumbe la mwisho kijana wetu alibidi kumbe tama mzee. Aha, boti ile tukimiona ndia. Lile boti la magaidi tunaweza tukalipata namna gani? Lakini kidogo kumbe kwa sasa hivi chuguza. Jeshi naro limetegea tegea mdosi atasema bi. Oku onatia. Tari chani maasenari. Haraka upesi. Ate. Wale watu walipuliwe. Ona ni kwetu kwendaga munene. Cheki. Makobora sasa ndizo yeye kwe kwa standby. Wente tu maskini pale basi kumbe waanze kupiga. Pigo na zile maasenari. Jeshi. Get down. Watu wote warare chini. Ni kubaya. Na manzee jua ni kuwapanga pahali na penye wenzetu wako. Sasa shida ni kuwa baule dekweli zile masenari zikajua kupiga piga zile makobora. Makosa, makosa chuguza pango linaanza. Weza anza kupromoka. Makosa. Ate hot. Jesu mudhaka. Wadho kori mwe. Kumeharibika kigafura dugu. Sorora. Wololo. Oride kumeanza kupromoka maskini kumbe zile nyaige kule chini chini wenzetu kujugeni sana kuzika zikwa. Makosa. Woi woi. Hey, mudori yali niete ile muno. Lazima tuweje kumtafutia prani ya venye kumbe this time. Tutakapoja kumtoa pale. Yai. Wa. Ah! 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 La la la. Kare kaboti ka wenzetu kulipuliwa.
taka lilipuliwa pamoja na akina Geteru makosa na roboti la kigaidi macheki likapata pale basi kulipuliwa 2.5 special purpose car booster aka grenade launcher wa nekai mutikiora gire muhamuru ati hi matogetio cheki hata muiro alipenda e mwanzi. Hapo kuna mzae mwanzee ambaye anashughulikia vipoa mbaya re. Safi kabisa. Kumbe sasa hivi mademu ni kuja kuonyeshwa harakisheni. Moja kwa moja tuje kuchomoka hili azinywe hizi sababu kuna poromoka. Chuguza. Hatuwezi tukakaa kwa hili pango tena. Wajiga wametuharibia wakati walibia makao. Hii. Mdhulio sio ni marutira wera. Huo mzae mwanzee amewashughulikia vipoa. Hata mimi nimebambika. Walolo. Cheki. Jahazi la kigaidi. Diro hilo linalipuka lipuka. Na hali atoe hara hiyo sio mwaki netogiota. No sawa. Hai solo. Walande. Hapo fiti. Wa. Kajagini niko hapa bado. Njapa tatu. Sikufangiro. Oka. Kula ugatia. Siri. Utejida hapa kube na panganga. Ati utawapata. Wa. Na kuwabia. Uyo alishuguliki wangwa pare na octopus. Hoi kaboti. Kuisha sisi. Manze hawaku amini. Ya. Kazi ya hizo miezi zote. Tena imerudi zero work. Neke waboe kamutika ibejesi. Dhabu no togo kuwa. Dhabu lazima nitatoka nazo hapa. Tutaanza tena. Again. We start again. Neb. Atherton. Box. Wasikia nini yorede kumbe sasa ni kweja kupangiwa pangiwa. Riata. Venye tutu likuwa tumeanza manzi. Tuta kufa roho. Niena anie dumuo. Diega gireza junabito. Na dumuo hadu. Ingia kwenye Play Store. Tafuta Kenya DJ Afro Movies kwenye search box. Chagua hii. Click install na ikimaliza fungua app. Utaletwa kwenye application yetu iliyo na movie zote za DJ Afro, DJ Smith, DJ Sky, DJ Migo, DJ Gold ikiwemo DJ wengine wote. Unaweza fungua any movie you want na uitazame bure. Click play now. Ongoje sekunde machache tu kisha movie yako itaanza ku play. Where are you? Endi. Ndio mimi nikikiru nawe. Kauzi kube, Pencroft kanaonekana ni kwaba, haka tu chenye kanafikiria ni dhahabu. Lakini kumbe already saa ila saa kujapata kumuonya. Hizo dhahabu sio wengi huaga kube sasa hivi wanaenda wanazipata. Ni kafadesi yone na maitho na digaku yonaki. Menyai ndone etio toga. Ni atia. I don't believe in curses. Be fine. Yes, tutakuwa tu sawa. Bado mami hapa yuna imani ya kwamba kumbe mambo yatakuwa mazuri roho maskini kumbe sasa hivi kwa wenzetu. Chuguza. Miss Jane. I could really do with some fruit. Why don't you take the basket? And you can fill it with fruit. Wazi. Kumbe already sasa hapa, Pencroft kanatafutiria tu pahali na penya kataenda. Kaliwaje kudai ni kwamba atikana kakona jaka kanataka matunda. Kakaambiwa ni kwamba matunda zimeisha. Chukua basket, we nenda kumbe sasa ukaweje kutafuta matunda. Kumbe nini? Eh. Mratu ene matunda dadi goetha. Hai, niona kikapu itakegekua. Siezi nikabeba hata hicho kikapu. Yes, cheki. Kumbe pali na penye kwa sasa hivi kalikokuwa kamesunda nare. Ngekisiga. Leo nikio kikunyo ni ajira. Sawa sawa. Wenze tu. Na wao rede kumbe sasa pa manze kweli. Ni mchezo mudogo mudogo wa garau manze kweli sasa hivi wameelewa kwamba kumbe nguri imeisha. Ai Pencroft amekaa sana. Pencroft went to get fruit. Yes, eti ameenda kutafuta nini? Matunda. Na sana sana mtu akikaa kae dakika 30 wenzetu wanga wanaanza kutishika hata 30 ni mingi kahashu. Wanajua vizuri yorede kube wacha sasa tuende tukamshughulikie. Na ikabidi Moiro Bob manze kwa sasa hivi naweje kuingia area. Sana sana nikuja kuangalia Pencroft bona kube chukulino saika na amekaa hivi. Kube mwanaume aliwasha gishika kitabo gani. Na hapa ndiko kwa lile pago lenye kwa sasa hivi anaelewa ni aje. Manze manze si dhahabu yenyewe imenileta mpaka hapa. Hello? Anakuwa dagera ido. Nimekujia mali. Makosa. Vipi vipi? Hili pago already tunaelewa vizuri ni aje. Wengi already kube wamepotezea maisha yao eneo lenyewe hili. Kwanza zile sauti ziko inadi cheki. Ni za wale ma spider bui bui mamuo fire. Aha. Nguo kamteja. Ku
umekamumuteja. Sasa jua ni kwamba already kamshenzi mwenyewe hana habari. Ashaereweka. Na walida sasa lile Tresha. Sikumaanisha ni kwamba hakukuaga na Tresha. Tresha ndio liko. Lakini ukajua kusikia ni kwamba kumbe lilikuaga limewekewa rana. Hapa kuwahi kutoka kwa ile Ireland itakuwa ni vitisho. Kagoa. Eh. Kidogo. Wasema kwe. Yeah. Ni ansi yole mabia kwa sothania nani ye. Mr. Kibrikicho. Kagua. Wa. Waswasi. Manzi. Mini mekutia tu mali. Nikutura nugete dhina kukumu. Kuna mudo wali odu agika atoge. Cheki. Kweli. Urafi wa pesa diyo huwaga kube. Unawafanya wanaume weje kufanya maneno. Sorora mabo. Kamapu kenyewe badu wanakafuwa tafuwa takare kapenda antikidogo. Wacha wacha. Mwanaume manze kumbe sasa nitaba taba kule chini chini mwalire pago kule. Asanta kidogo. Burugozi nikuwaga zimemutegea hapa. Yee. Alafu, manze wase mna cheki burungo manze zimeniongoza. Mi kama Pennycroft, irazima nitawejwa kutoka nazo hizi hapa mzima mzima. Kagua. Wa, higa kaleka kifuri mateke katha. Asanta. Walala. Asanta. Hapa manze kuna majongo, makoine, makubole. Ini diyo sasa waga tunaita pesa, udozi. Huh? Usonko. Alafu dagitoka jesi. Dunia anavina. Nikuira kwa heli bye bye. Makosa. Cheki. Yes. Nikubeba onawe johere loka. Utriki dudratiga. Ata wewe kuja. Hii. Nika kuwa ziodhegi nye example. Dimera geni biadari ide. Hali. Munasema kukuachua. Hapa sasa mimi nimebabika kabistwe. Niatia. Na kamsia kansa safari. Sasa ni ya kuchomoka chomoka. Akivuta lile. Yani lile pale basi kumbe saduku upande wa pili. Toka kule kwa lile pago. Cheki. Saduku lenyewe tunajua limebeba mali. Mali yenyewe ni chuma. Chuma kawaida inakuaga mzito. Na kauzi ya tabui. Tike gando gere bere. Ini. Bora uhai. Jesse. Aya. Kidogo. Sauna habari wasema kweli nao kama kawa already kumbe. Ukifika area. Waga wanategea tu. Yeah. Atiriri ya du. Siuko suru. Siuko man man. Makosa. Siuko peke agu. Manze. Sindio walinzi wa inadi. Niko kunyasia maitho mudu. Ah, wea. Kafura. Aha. Maskini. Sasa aliwapatia pale example. Ye mwenyewe ndiye aweje kwenda na hii. Kubwa kubwa. Ili ni ndadhie na leo. Wa. Ilifika pale sasa hata kuvuta ni shida. Kwanza. Kumbe tata paka jua vizuri ni aje cheki. Wasema kweli nikakwambia buibui mwenyewe si mmoja wanakuaga wengi. Area zenyewe hizi na kutoka eneo inakuaga ni vitisho. Kagua. Niaje brother. Hiyo mali haibebagwi. Bahati nzuri ni kwamba kuna kinare na buibui already kumbe kwa mwangaza mamoto uanga ni maadui. Bila kuanura kukuanura. Kethie getane. Namenya ratu ae muge muno. Wewe unafikira ni mchanja sana. Yule ketuthi uguo tuke tuibogi. Tukuje sasa tukua kama jeshi mzima mzima. Makosa. Nini wewe? Ah, kanague kaka kanindi. Hii, ando akinya kama mtu akakiuga ando agugithio lo uguo tu. Ili nene ngucokera. Imagine, urafi wa pesa na kuwabia ndio chanzo cha ibilisi. Hiyo. Kurathi ya tia. Cheki. Aweje kukaeka kare kadogo tena. Na wale cheki ita kukabebako kadogo ni shida. Aweje kufuta ile kubwa. Yes. Wasesi ni kosolo sasa. Alifikiria ni kwamba kumbe ametisha buibui na ameondoka ondoka. Asiona habari kumbe sasa hivi wameenda mkutano haraka upesi. Bahati mzuri ni kwamba kumbe Moiru alikamingia hapa na akajua kumuliza mwanaume ni nini unafanya. We isitotira gayana. Do! Inaitwa mali. Cheki. Na mabuibui wenyewe kumbe tata ndio hawa. Gafra. Wa, I hate spiders. Sasa unasema aje manze? Buda! Ngoja. Ndio hawa. Ate waya wawa. Mwanaume alianza kuagusha. Mr. Kangi mchezo kwanza kumbe sasa kusikia ni mabuibui. Cheki kule juju. Wameanza kujitokeza tena kwa wigi. Walala. Ate what? Huko tu watu fora mahene. Hapa kutoboa maura na tudia juae. Tizama. Halo, halo. Na unaona mujiga mwenyewe ako na geshiga. Tenesie tigerete mwaki. Watu wanesi yote shiko kuwetigera. Moiro. Anazidi kuagusha. Halo. Wewe. Pana ruka ruka. Niatia we.
Shuraga biyo, shuraga biyo. Nedora ngikunengera. Kidu kinini. Aisulu. Mwiru waku na kukwafanyia hesabu. Kagua. Shwa! Yati yawe. Tuende. Sansana. Hii. Wila ni waluta. Luni ndo na kidu kigu ituo 10% ni kukune. Ate, kakomi. Yehini. Kakomi ni kaku. Mwiru ni wilo jwa waluta mudhaka. Hai. Vipi baba, hebu kama tuende. Lakini mwanaume anasema hapana, wacha nipumzike, niende na mali. Hey, isi dietiga. Guku guku wewe. Niende waita na tirege. Bebaga mali mimi niende. Kafra. Waya wawa. Moyo wali bebagwa. Wacha kidogo kumbe mwanaume kuangalia vipi. Wewe. Hapana. Hey, spider. Igo limo. Pumba fu. Kujaba. Haya ya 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 ya. Mana leta kazi kwa mchezo? Mwiru mwadhani. Duhu niguwe mudu wa rwana. Higi kina kiukariki nye mwitheba kiliko. Wacha. Kidoko waliona kengine kando. Kwacha kiki kia na. Tumema. Pesha inesi ya mudhuri. Waka psa. Mwaka uzo uzi ya bia si ya mudhuri ya tia. Kafura. Pono unapiga watoto. Kuja hapa. Mwana umi alibaba. Maski ni pare kubati kube ni aje. Mwiru kujaribu kufiatua makosa kube kitu ya kiliko. Imekuwa mamari sasi. Makosa dadhi ongu wa thamu ile oje dole ile. Kevona kama siga. Ona leo ndila sothia. Isa. Vava. Woi. Tuka atike bia. Ate. Waya wawa. Hei. He. Wawa wawa. Hei. Kari kandi. Wah. Bob. Kweli kweli. Ameua takribani wote lakini hapa bana na kuambia kweli kuna maneno dadi. Wee. Kanya mbeji kare vedevi kire horozio. Ini yati atueka. Uzi wadi yenda mwiri. Bia si yati guo haha. Nina nidaha niyo giri ni hana maigoya. Hei. Yeti uru. Makosa. Kajamaka na waza. Lakini kumbe pati nzuri ni kwamba kumbe kwake Bob hakuwa gana haja na hii mali. Hizi pesa uride kumbe sasa ama hizi dhahabu ukawenja kusikia uride zilikuwa gani zingine no makafura. Nyuma yake mwana ume maskini hapa kumbe tata msema kweli ndiye huyu juaja. Undiye mama yao. Queen. Ate hot. Mwiro manze kumbe sasa fanya plani. Risasi nimebakisha na moja. Kumaanisha ni kwamba nikimfia tuwa anaweza kosa kudedi. Chata hivi. Pepeta juu. Nyaige nayo. San sana. Yes. Leyu iloga na uge. Lu ni deketie. Eh? Ni jikagira ithabu haraihu. Ni atia. Gutideka damore ya kurabatarania. Kufa wa jamali. Lolo, lakini kumbe hata venye amefanya vile, amepoteza rafiki. Anaangalia kule, anachungulia kule kwa ule mwanya. Yuaona manze kumbe sasa hivi. Lakini Pencroft amekufa urafi wake. Aje maneno. Unabari hata wengine kufika area walishangaa. Hi. Bobo hizi sio the. Mudumwe. Mwona hana, tia mutilo na hana ramigo thera. Pencroft tumwa mwe dali. Mwe deni pare kule kwa lile shimo. Rieta. Hai sulu. Day we later. Wakua ni wora. Colonel R.J. Pencroft. Colonel R.J. Pencroft. It seemed like a lifetime ago that we first met him at. Wamse alikuanga kumbe sasa hivi ni mtu wa haja lakini. Yeah, I... Yes, dhahabu zilimpenda zaidi. Great. Ya maisha yake. Na kawa divo hivo, amekwenda akiendaga imagine hao diyo maobi. Yes, ya murafi. Okay. Sisi wenye tumesalia, tuhakikishe ni kwa bakube, tushavyojua kulipata lile jahazi ama tushavyojua kulitengeneza lile jahazi. Tutoke hapa kwa lile hili island sababu ni kwa bakube hata sisi tukicheza tutadedi. Poleni sana kwa kumpoteza best yenu. Nyata mna bahati manze kaburi mumechiba mkiwa waine. Ni gako adazi birthday yake 6 by 4. Na deteki ya mudo de vikaga. Yeni, nikio dia. Ni nini mbaya? Joseph maskini amekufa. I'm afraid, a victim of the pirates. Ate! I'm sorry to hear that. Wo, pole sana kusikia story yake Joseph. Na nasikitika sana nikiongea hii. Joseph, wish yake ya mwisho ilikuwa gani wasaidie. Noni ikaidie da kutaidia hii. Sasa, chenye nikaona vizuri niwasaidie nacho, kuna roja haziri kwa upande wa pili kule ukigoni. Luti B, pali na penye kubit save, nikado na lile jahazi la mapirate. Mwerekea kule, jahazi lenyewe uridi kubeli kustadi baye na muanze kuchomoka chomoka. Hapa uridi sababu gani? Huu mlima nilikuwaga pale basi nimeweka nini? Vitu za kupima pima na uridi kube wa sasa hivi. Huu mlima unaweza anza kulipuka anytime kutoka na sasa hivi. Ni kumaanisha ni kwamba hakuta kuwa na airadi lenye litabaki. Lote linaweza zikazikwa na ile volcano. I have a small boat moored on the far side of my compound. Is there room enough for all of us? Yes, just enough. Now, you must go. I will meet you there. I will meet you there. When are you going? Turn to the Nautilus.
Right, mimi mwenyewe naelekea kule kwa lile jahazi langu. Niweje ku make sure ni kwamba kumbe nimeshapeja kuchukua makaratasi zangu zote. That's suicide. That is suicide. I'll let you do that. You must go. Uh-huh. My life is meaningless without that work. Right, my life is meaningless without that work. But I believe that everything I've created here might change history. Uh-huh. I know it will. We'll wait for you. We will wait for you. Not. You're... Right, I'm afraid not. Kabisa kube sasa nyinyi wenyewe mkiojua kufika kule kwa lile jahazi na mweje kuona sijakamu. Mazembe naweza anza kube sasa hivi kuchomoka chomoka. Kulingana na vipimo vyake mzee havikuwa gabi medanganya. Sababu ya zile makombora zikaojua kupata kurusha rushwa pale kube na kina babavi. Amini usiamini hapa kumbe brother na kuambia kuna normali. Vipi sasa? Kwa hitano limwe, kwa hili labda tutaweja kupatana. Kube nini, kapute ini nimo, ye mwenye waweja kuwerekea mwenye kwa mwenye ni mpaka kule kwa pagorake. Wenzetu, cheki! Walianza kuona maajabu. Olende kube sasa kitu imeanza kutoa miare. Osia mudo da kuila da heti thagia. Makosa. Haraka raka moja kwa moja kumbi. Olende kweli ni kaguni ponye this time kuja kuelekea mpaka upandwa pili kule ukingoni. Pahali na penye kumbe nimu kapte inamesema ya kwamba kuna roja hazi kwa wenzetu sata. Faster. Hapa tata ni kanyaga kubwa kubwa lo maskiru wa mungu watoto wa maulana. Haha. Atiri kwe terelia. Gokinya manene manene to the eteru. Makosa. Lolo lala watawezana kweli ama kata umana namna gani ndugu mpenzi mtazamaji. Cheki nyaige nazo zimeanza kuporomoka toka upande wa pili kule ndani ya pago. Jioni kwamba yani ndani ya Ireland. Jioni kwamba Ireland linakuwa kama mlima mkubwa. Kamze kamze naye kumbe sasa kwa ushenzi wake alikata kauli ni kunywa kuingia hapa. Kumekisho ni kwamba kube amechukua vijikaratasi vyote. Stakabadhi zote zenye kube sasa hivi ameishi kuzifanyia kazi. Chunga. Iyo ilikuwaga ni ishara tosha kumuonyesha mzee hepa. Lakini ukagumu wake ukati ulimuonyesha bana itiko hira guku. Nitarega azita teketea. Fasta kakajichupu upando wa pili kule ndani ya submarine. Najua ni kwamba kumbe orede hili marine lenyewe alikuwaga melitengeneza kama nyumba badala litengeneza kama boat. Kwa leo ligemsaidia makosa. Kagua moja kwa moja ni mpaka upando wa pili kule ndani ya lae. Yani laboratory. Izi tizo zile kartasi zimemfanya arudi. Kitu kiki ni manisi ya bia nyigi. Lakini hakuna kitu utarudi nacho. Cheki orede kube wa sasa hivi. Haha mlima umeanza kuyayuka. Na orede kube sasa hivi unacheki vipi mawe. Yani kumbe moto wazidi kudunda dunda. Noma ni kwamba kube huku dani ni kwa laboratory. Na tunajua ule mchanga nyiko wenye mzaya ameishi kube tita kuchaganya chaganya hapa. Wenze tu na ugonga kichaka santi sana manze badu wala jokuona ni kule mbele mbele wadhi. Ruha niko kinyama nene manene wadhi liu. Hakuna haja na maisha mwenzake. Bora kube sasa ni mtu waweje kujiokorea kamze. Waya haiwo ikalishikadisho na ukuta. Zile buruko kalikuwaka kamekujia kakaona bana bwa dhani. Hika kate nguruo. Makosa. Mimi nitakufa urafi wangu. Kuangalia kule kwa kio hebu imagine huu ni moto unatiririka kama muto. Kuisha mimi. Haya. Hani hali ya mudo uga kapo kwe na idosi yaku. Heri ukufe sasa na mari yako. Oyoyo. Mzali weja kuona kuna haja ya kujihemesha. Yes. Hapa. Itabidi manze mimi nimekaukia tu elia. Lolo, wenza tu. Sansa na urede kumbe chunguza boat pali na penye lililo kuemo. Faster, faster sasa. Mbrugata urede kumbe this time kuja kuingia elia. Mawe. Nazo kawaida kumbe unacheki venye zinakuja. Kawaida ni ile vorokano dugu. Mulima umeleta noma. Faster, faster kila moja upando wa pili kumbe tatse na kuja kujichupu pa. Yani githa. Kisha kila mtu niaweje kuchukua mwiko wake. Kakataru. Kaleduka kule anangoli. Ida. No, kila mtu sasa lazima pale aweje kuhakikisha wamesoga soga. Cheki eneo na kuambia lilianza kuporomoka. Mzee tutilamweterera huyo kumuogoja itakuwa hata sisi wenyewe ni kuhatarisha maisha yetu. Wase wase ponyoka ishia chomoka hepa muzai muzai naye kama kawa woishe maskini kumbe hapa aliweje kuona Jesse Ronaldo hakura kafa kuikarogwa tobe tutulize. Dage vieko. Leke demulia. Deni. Mwaki ukego lele ule. Gyori ule wagi ukaginya ade. Ona no dekita ya kakagitika. Yesisi oke haanyo na gyori akura age vie. Makosa. Kamuza ilibidi kuona kweli. Yakuna haja ya kuhepa.
wacha niteketee life nikijiangalia. Lololo na ni urafi wake already kumbe. Imagine kwamba kweli angaliweja kuaminiana na wenzetu mzae angaliweja kuchomoka chomoka hapa akiwa wai. Wenzetu already kumbe kule ndani ya lile pango wache ki already kumbe eneo lenyewe lile, lakini bahati nzuri ni kwamba waliweja kuepuka epuka wakaduda kule baharini, lakini wakija kuelewa vizuri ni kwamba hapa hakuna lingine ni kupiga maji. Writer, tufike mpaka upande wa pili kule mwisho mwisho. Kagua ndio alitoka area na akajua vizuri manze kweli kwa sasa hivi. Cheki ya iradi lenyewe limeishi kuwa sasa hivi. Wa ni moto tupu. Kwenye wanaelekea atawaelewika na kwamba kumbe watatoboa. Hii kuite kule ndo tukashoka. Sorohora mambo. Wohoho. Maure mwaki niniwetereire unichome nyama choma. Kamze kamze wololo wololo kaputei ni nimo makosa hapa kaliweja kuelewa vizuri nitawikishwa. Yes, roho yangu chafu yenyewe kumbe sasa hivi ndo ikaja kunifikisha pale napenye niko. Hai solo liwe liwaro ndage kuare. Hakuna mtu nitaraumu ni kidedi. Wenze tu waliamua ni kuchapa maji manze na wao. At least waje kuona kana kwamba kumbe watapata ku survive dade. Wala na mdogo mdogo. Warakni waratu kama kaida tunajua vizuri walikuwa gani wengi ma octopus. Our fate unknown. Waya wawa. Safi safi na mirojo kuonyesha divo hivyo ndugu mpenzi mtazamaji. Ni Mysterious Island sehemu ya kwanza na ya pili. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu. Daddy.